Nimeona Raila Odinga being an irresponsible completely of Azimio, ni mtu ambaye hata huwezi kusema mafikirio yake inaenda wapi ama anafikiria nini. Kwanza kuattack the government na kusema ati hii serikali ni serikali ni kama basi haina dereva. Kwanza kutusi rais wakati rais is very busy trying to protect the people. Then anakuja na utterances ya statement ya matusi ya kutukana rais, ya kutukana serikali. I think we need opposition, but we need responsible opposition. Awe sasa sema kitu ionekane. Inaonekana pengine hii kiti yake imekuwa shida pahali alikuwa anasaidiwa na rais. Ndio amerudi sasa kuanza kulete mambo ambaye ni ya chuki na matusi. Na hiyo ni kawaida yake. Lakini I want to ask Kenya, is it possible? Is it possible? Wakati anasema ati serikali haikuwa tayari. Wewe ambaye unataka kazi ya UN, ndio ulikuwa unataka kazi ya African Union. Ulikuwa unatafuta hiyo kazi. Are you responsible? Do you have sense ya kuweza kujua America wanapelekwa na maji? China wanapelekwa na maji? America inapelekwa na maji? Dubai, of all the countries ambaye haijaonekana ikiwa na mafuriko, ilipata mafuriko. Tanzania, kama unasema serikali haikuwa tayari kwa disaster kama hiyo, wewe ambaye una ndoto na unazungumzaga na Mungu, si ungetuambia basi umezungumza na Mungu in advance na tumejua, umejua kutakuwa na maji ambayo itakuja kutupeleka? I think in your age and being leader of opposition, I think you are completely out of order completely. Mafikirio yako si mafikirio yataweza kuunganisha nchi ama kufikiria kuendelea. Na hiyo ndio inafanya umeonekana hata hiyo kiti ya United Nations you cannot get, you are not capable on that seat. You are not. If you are not capable for disaster, hiyo nazungumzia mambo yake hapa. Umekuwa kiongozi complain all the time, kulete maandamano, kufanya watu wakufe. Sasa saa hii wewe huwezi kosa pesa, una pesa ile umepata kwa njia nyingi. Ni wapi umesaidia kwa disaster? Where have you helped on disaster? Where? Ni wapi umeenda ukasaidia? Kibira miaka na miaka umekuwa kuwatumia. Mpaka wakati Kibaki alikuja akaanza mambo ya barabara, Uhuru akakuja akatengeneza Kibira ikawa na barabara mzuri ndani, ikawa na choo na kila kitu. Wewe miaka yako yote ni ya kutumia mwananchi. Ukienda ukiinsaiti watu, ati watu wanaambiwa waende kwa milima, milima iko wapi? Those are not possible statement ya mtu yuko na miaka kama yako at all. I think Kenyans now are seeing we have no hope of opposition completely. Hatuna watu wataweza kuadvise ama kuprotect mwananchi kwa serikali kusema mambo ambayo ni ya ukweli, ili serikali iweze kujua what can they do. Yako is just incitement, careless statement, abusing the president. Jiheshimu na utaheshimiwa. Lakini ukwanza kuheshimu mtu kama rais ambaye ako saa hii, huyu rais amewekwa mafuta na Mungu, hange kuweko kama sio. Unajua vile ulimsumbua, unajua ule vile ulienda makotini yote kuleta confusion, mpaka leo uko kwa deny that rais hakushinda. Haya mambo ndio imekufanya uwe na problem kubwa sana. I believe even your operation ya kichwa imekuja kwa sababu ya kujiwekelea mambo ambaye si ya ukweli. Operation yako ya mgongo also ni kulala ukiwa bila mafikirio, unajiweka pressure mpaka mgongo inafanya operation. With all these things, operation kichwa, operation mgongo, please relax. Let Kenyans be led by the people who have been elected peacefully. Don't incite people. And I hope Kenyans are seeing, and I hope Kenyans are using also their common sense kuweza kuwe what is the president doing na kiongozi ya Azimio ni kitu gani anafanya. Mabishano, matusi. Nimeona senator wa Makoeni kijana ni wakili, ile mambo anazungumza leo kwa station nimemwangalia nikashangaa. Hey, these people you are kuwa brainwashed. You know, it's good to have a stand and talk the truth. Raila amefail opposition na hakuna kitu Kenyans wataweza kusikiza kutoka kwake, kwa sababu anaona yeye mwenyewe sasa ataweza kuincite watu kwa sababu ya crisis ile iko. Hii crisis is here present. Hii crisis imekuja juu ya dunia vile iko. And all of us, we should handle this. Kila mtu ajitolee. You can see the deputy president. He is so engaged kwa up and down.
amekuwa engaged na president, kusunguka when the president doing other things. Yeye pande nyingine anasunguka mambo ya disaster, mambo ya chakula. Deputy president, we also pray for you. Give hand to your president. Let the president give you the hand. Muweza kutusaidia yale mambo yako, kwa sababu yanataka watu wana utulivu, inataka watu ambaye ni focused. Ya mwisho, Raila Odinga, you can see, you can not recognize the president with your team, ile muko naye. Hawezi kurecognize the president at all, hata kumtaja jina kama president. Lakini you can see he is recognized by America. He is the first president of Kenya to go and address America, mambo ya Africa. He is the first president in Kenya. He is the second president in Africa to attend that opportunity to address. And you know how he addresses things. He's going to address not Kenya, but he's going to address about Africa. He has been recognized by Americans. He has been recognized by the world. Even the time of climate change, everybody, even Americans, saluted for him for what he is doing. The trees people are growing, the tree people are planting, all these things the president have done with a lot of wisdom. He is young, he is capable. Let's give him time to do what he is supposed to do. He cannot satisfy everybody in Kenya. Even Jesus did not satisfy his 12 disciples, only 12. He did not satisfy them. So the president cannot satisfy everybody. But let's be together, let's be united, let's pray for the country, let's pray for the national government, let's pray for our president, let's pray for the deputy. All of us, let's be united. We can come out from this problem if we are united, all of us. And I'm appealing to the Kenyans. And Kenyans, they are always very good on giving. And you are going to see this disaster. Kenyans are offering themselves, are giving money. Banks are also preparing to give money. Media stations, they are offering also to give money. Neighbors, I salute neighbors, because they are also ready, they have started collecting, and we are going to make sure our people are going to stay well. I urge people, let's have good statement, good thinking of our country when we are in this disaster. Our president, lead, don't agree the way Raila is trying to mislead you or maybe to advise you on the things which are not there. If you leave the steering of that bus, you are driving a bus, and this bus, behind the bus, the passengers you have conmen, you have thief, you have brokers, you have opposition who are not responsible, you have everybody in your bus, and you are the driver. Don't leave the steering. Talk with us when you are still driving the bus, because if you leave it, you are going to be the problem. I want to give an example, then I'm finishing. Sometimes back, somebody, a woman was raped, and it's many years, there was no DNA by that time. And when she was raped, the person came to help. He was tied behind the hands, and he was tied the eyes. And then somebody, when he saw, and he came and opened him the hands and the eyes, when the woman went to the police station, she said that the person opened him in the ears, in the eyes, and in the hands. He is the one who raped. And that man was jailed 7 years. And he was helping, and he's not the one who raped. I want to say this. Our president got the country which is raped. Economically, politically, he got the country raped. So he is in a big problem trying to clarify and to rectify the issues of the person and the people who lived in this country. God bless Kenya. God bless our president and his deputy and all the ministers and all Kenyans. Let's join hands and make sure we have helped people on this disaster. Thank you.